I love plants. Jamani, ninapenda maua. We call it in Kiswahili maua, but this in English we call them plants. So I love plants. As you can see, this is my peace lily. I have so many peace lilies, but this is one. So karibu sana kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kuona ni jinsi gani ili ua linaenda kufanya magic kutoka hapa mpaka kwenye another new look. Karibuni sana. So here nina kisu ambacho hiki kisu is just a local tool, na hichi kisu ambacho tutaenda kutumia kukatia hii plastiki. Hii ni plastiki, so tutaikata na hii kisu and then tutatoa udongo, tutatoa hii plastiki, tutabaki na udongo. Tutaenda kukata kama hivi. As you can see, tumeweza kukata, so udongo unaonekana. Naweza kwenda kulitoa ile ua. So lina muonekano huu kama mnavyoona, lina muonekano huu. Huu ni udongo ambao umetengeneza pisilili kwa sababu ile ua ni kubwa na mautea mengi, maana yake pia hii ni mizizi. Hii yote ni mizizi. So kama mnavyoona, tutaenda kulichambua hili lote, tutatoa udongo wote. Alafu baada ya kutoa udongo wote, tutaliosha vizuri kwenye maji. As you can see hapa, naanza kutoa udongo. Jamani, limekaa muda mrefu huko, limeshika na yamezalia mengi, kwa udongo pia ni mengi. Udongo tunautoa ndio kupeleka nje, kwa sababu bado ni udongo ambao una rutuba. Tunaweza tukatumia kuplant another piece lily ambao ni ndogo kabisa, itakuwa mpaka itafikia kubwa level hii, au plants nyingine yoyote, ua lingine yoyote tukatumia udongo, kwa sababu kwa jinsi unavyoonekana, as you can see, udongo ambao bado una rutuba. Kama mnavyoona jamani mbele yenu, hili ndio lile ua ambalo tulikuwa tumelitoa kwenye udongo, lakini pia hii ni bowl, bakuli tu ndani ina maji. Tutaenda kuosha ile ua. Lakini hapa pia tuna hii vase ambayo hii vase pia ina maji. Kwa tukimaliza kuosha ile ua tutaweka kwenye hii vase. So endelea kuwa na sisi. Usisahau jamani, content kama hizi utazipata kwenye channel yetu. Subscribe kama kawaida ili uendelee kupata exclusive content. So kama hivi tutaenda kuliosha. Nibadilisha maji, naendelea kuliosha kwa maji mengine tena masafi. Sasa tukishamaliza kuosha hapa kama hivi mnavyoona, kwa sababu ukishaliosha sana udongo wote ukiisha unaweza kulitenganisha. So tunaweza tukayatenganisha kama hivi ili tuweze kuyaosha vizuri na yawe masafi na tuweze kupunguza mizizi.
Jamani, kama mnavyoona tumeweza kumaliza kuliosha vizuri na kutenganisha mizizi. Kwa hiyo hapa tuna hili la kwanza, tuna hili la pili, tuna hili la tatu, lakini pia tuna hili la nne. So we have total 4 plants. So kwenye hizi 4 plants tutaenda kuchukua moja baada ya jingine na tutaenda kupunguza mizizi. Tutatumia kisu cha kawaida, just a knife. It's just a local tool. Kama hauna the tools nyingine unaweza kutumia hizo. Kama una garden tools unaweza kutumia garden tools. Kwa hiyo tutaenda kupunguza mizizi, tutaenda kukata mizizi ili iwe michache ili tuweze kulihamishia ili ua kwenye maji. Sasa jamani, kama mnavyoona tumemaliza, tumeosha ua letu safi, tumepata haya maua manne kutoka kwenye lile ua moja ambalo limekua. So kwa sababu mizizi ni mikubwa, tukiweka hivi haitokuwa vizuri. Hii vesi ni ndogo, kwa hiyo tutaenda kupunguza hii baadhi ya mizizi. Tubakiwe na mizizi midogo ili lianze kukua vizuri na lipate nuru likiwa kwenye vesi. Hapo tunamalizia kwa kukata. Kama mnavyoona tunakata mizizi, tunapunguza mizizi. Baada ya kumaliza kukata hii mizizi, ua letu tumepata maua manne kama mnavyoona hipo. Then haya maua manne ambayo tumeyapata yote tutaenda kuyaweka kwenye vase ambayo yataendelea kukua yakiwa ndani ya vase. So vase yetu ina maji kama ambavyo tulikuwa tumeweka maji, and then tutadumbukiza maua kwenye vase kama hivyo, kama video inavyoonyesha hapo. And then baada ya kuweka kwenye vase, kwa sababu yako manne, utaweka moja baada ya jingine, utayapangilia vizuri ili yapate muonekano mzuri na yapate kuonekana. And then tumemaliza kuweka kama hivyo. Angalia level ya maji unavyoweka maua yako. Kwa kuweka maua, mizizi inapoishia, make sure mizizi yako iko ndani ya maji ili iweze kufyonza maji na kutengeneza na kuendelea kukua ua lako. Kwa hiyo utakapoweka kwenye vesi yako yoyote au poti lolote, hicho ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Ua letu liko hivyo kama unavyoliona, limekaa vizuri kwenye vesi ambayo tulikuwa tumeweka. And then linapendeza, naendelea kukua, lakini sasa tunasema ilo ua lilikuwa limepandwa nje. Sasa hivi tunataka tuje tuliweke ndani. Tunatamani ua letu liwe safi. Tunafanyaje ili liwe safi? Tutalifuta na kitambaa. Maua unayafuta. Kuna faida ya kulifuta ua. Ukiwa unafuta ua, unafuta kwenye majani kama hivi unavyoona. Majani yote unafuta kwa sababu yanakuwa na vumbi. Sasa jani lina sehemu mbili, na upande wa mbele na upande wa nyuma, unafuta yote vizuri na kitambaa ambacho ni kilaini, hakiwezi kuumiza majani. Lakini pia kuna kwenye mashina ya majani unafuta kama hivyo unavyoona hapo. Sisi tunalifuta kama unavyoona hapo, mimi nalifuta ili ua, na wewe unalifuta hivyo hivyo ili ua lako liwe safi na liwe na muonekano mzuri. Taendelea kufuta kwa kuangalia kila jani ambalo ni chafu pamoja na shina. Kitambaa chetu jamani ni kilaini sana. Kwa hiyo unaweza kutafuta kitambaa kilaini kwa ajili ya kufutia maua. Hapo sasa tumemaliza kufuta ua. Ua letu ni tayari kama mnavyoliona. So endelea kusubscribe kwenye channel yetu kama kawaida, endelea kupata video exclusive na nzuri kama hii ya leo. And kwa ushauri na maulizo kuhusiana na maua, usisite kututafuta.